wananchi hawajajitokeza kwa wingi kujisajili kama wapiga kura. Na ile ambayo imechangia zaidi ni kwa sababu IBC haijafanya hamasa ile ya kutosha. In fact ile hamasa ambayo inafanyika sahihi inafanywa na wale wagombea viti vya aspirants ndio wanafanya ile hamasa ndio waweze kuhakikisha kuwa wananchi wamejitokeza na kujisajili kama wapiga kura. IBC imewekewa fedha ya kutosha na serikali, kwa hivyo inafaa kufanya hamasa ya kutosha ndio watu waweze kujitokeza kwa wingi. Wasiseme kuwa hati wananchi hawajitokezi. Hawajitokezi wamechukua mikakati gani ama hatua gani kuhakikisha kuwa watu wamejitokeza kwa wingi. Mimi hii leo kuanzia saa 2:30 tumekuwa hapa na tumeweza kusajili wanachama wa UDA 752. Usipopiga kura unajiletea shida zaidi. Kama uongozi ni mbaya, chukua kura, ondoa huyo, andika mwingine. Kwa sababu hiyo ndio njia tu.